Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Unajua jinsi mtazamo wa size moja kwa wote kuhusu mapenzi ya Mungu ni kusema kila mtu anaweza kufanya jambo hili, na kama nalifanya nawe pia unapaswa kulifanya. Ni nini hutendeka unapoenda kununua nguo mpya? Basi kama wewe ni kama mimi, utaangalia nguo nyingi sana. Utajaribu nguo kadhaa. Zingine unazofikiri unazipenda, utazijaribu kisha useme, hii sipendi kabisa. Kisha zingine utafikiri hutazipenda. Ikiwa mtu atakushawishi uzijaribu ambayo ni ngumu, utasema unajua hii inapendeza sana, sikufikiri itaonekana maridadi kabisa, lakini kwa kweli inaonekana maridadi sana. Mara kadhaa nimewahi kuandamana na marafiki zangu kadhaa kwenda kununua vitu, marafiki ambao wana msimamo mkali kuhusu mavazi wanaweza kuvaa na yale ambayo hawawezi kuvaa. Na nilikuwa najaribu kuwasaidia kuwa na mtazamo mpya, kwa sababu niliona kuna mavazi mengine mengi ambayo yanaweza kupendeza wakiyavaa, na hakika si rahisi kumshawishi mtu ajaribu vazi lingine na aseme, unajua, ndio, hii ni nzuri. Basi hebu tuseme nimeenda kununua vitu, na tutahusisha zoezi hilo na swala la kungamua mapenzi ya Mungu. Sasa, unajua kuna mambo mengine ambayo nitajua hayanifai baada ya muda mfupi tu. Unaonaje hii? Hapana. Hapana, sisi sote tunajua hiyo siwezi. Sawa, na je, hiyo? Huoni kwamba nitapendeza na hii? Sijui ilikuwaje akafikiria naweza kujaribu mavazi kama haya, waliyabandika kwenye hanga. Sawa, hebu tuone. Oh! Najua kitu cha kwanza macho mewanga atasema ni uwezi kuvaa mavazi haya, yanaonyesha mwili wa mtu. Jamani, huwa napitia wakati mgumu sana kila ninapovaa pamoja na Dave. Haya basi, pengine nijaribu hii na nione mambo yatakuwaje hapa. Jamani. Hebu tuone. Si nzuri sana hii, hapana, hii si nzuri. Kama hutapata kufahamu mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ikiwa hauko tayari kujaribu vitu. Ni sharti tugundue ni nini itakufaa. Nilijaribu kufanya kazi na watoto kanisani, lakini hiyo haikunifaa. Niamini, nilijua siwezi na watoto hao pia walijua siwezi. Hiyo haikunifaa. Nilijaribu kushuhudia injili barabarani, kwa sababu kanisa nililokuwa naenda wakati huo ulitilia mkazo sana kusambaza brosha za injili na kushuhudia injili barabarani. Na unajua nini? Nilifanya kazi hiyo, lakini haikunifaa. Sikuifurahia. Ilikuwa ngumu kwangu kuifanya. Haikunifaa. Lakini unajua, nilikuwa na uwezo wa kuongoza kikundi. Niliweza kutia watu motisha kwa sababu nina kipawa cha uongozi. Basi nilifikiri sawa, ikiwa tutasambaza brosha za injili, si tena huko nje na kuzisambaza peke yangu. Nitashirikisha kikundi cha wanawake na tutasambaza maelfu ya brosha. Basi msimu mmoja wa kiangazi, nilishirikisha kikundi kimoja cha wanawake. Baadhi yenu, Rose, unakumbuka? Basi tulienda mjini Fenton na tukaweka brosha hizo za injili katika kila gari tuliloweza kupata. Mimi pamoja na kikundi hicho cha wanawake tulisambaza brosha 10,000 za injili msimu huo wa kiangazi. Na jambo hilo lilinisisimua sana. Nilikuwa nafuata ari ya moyo wangu kwa kufanya hivyo, na niliambiwa nifike mbele ya wazee wa kanisa na nikakaripiwa kwa kupanga zoezi hilo bila idhini yao. Sasa, unaona, mara nyingi unapofuata ari ya moyo wako, shetani atapanga kwamba mtu fulani aje kinyume na wewe. Lakini nilipokuwa nafuata mipango yao, na nikawa naenda barabarani kila Jumamosi asubuhi, na nikafanya kazi hiyo kulingana na matakwa yao, ingawa sikupenda kufanya hivyo na mbinu hiyo haikuwa inanifaa, nilipigiwa makofi na watu. Lakini nilipochukua hatua na nikafuata ari ya moyo wangu, nilizaa matunda mengi zaidi. Nikiwa peke yangu, sikuweza kusambaza brosha 10,000 kila Jumamosi asubuhi. Lakini nilipofanya kile ambacho nilihisi Mungu alitaka nifanye, nilijipata mashakani. Kuna mtu ananisikia? Nasema, kuna mtu ananisikia?
Kwa hivyo, ni sharti uendelee kujaribu vitu. Wakati wangu kwanza huduma ya runinga hauko umefika. Lakini jaribu kwanza huduma ya runinga hata hivyo. Oh, unaonaje hii? La, hiyo hapana. Basi nikashirikisha baadhi ya wafanyakazi wangu na... Sawa, amini usiamini, nilikuwa na vasu tunyekundi ambayo ilikuwa na vitu vinavyoninginia kila mahali. Niliona ilikuwa maridadi. Ningeinua mkono wangu na vitu vikajitokeza. Na ninachotaka kusema kuhusu mavazi kama hayo ni kwamba vitu vingine vinafaa kwa msimu fulani. Jamani sasa, huenda kuna mambo unayofanya maishani mwako ambayo ni mapenzi ya Mungu kwa msimu huu. Vinaonekana vinakufaa kwa msimu fulani. Lakini havitakufaa miaka 10 au 20 baadaye. Vitu vingine vitakutosha ukiwa na miaka 20. Mnajua ninakoelekea? Lakini havitakutosha ukiwa na miaka 50. Amen. Kwa hivyo usiogope kujaribu vitu. Sasa unajua kuna vitu ambavyo watu watakwambia kwamba kila mtu anaweza kuvifanya, yani size moja inatosha kila mtu. Sasa ukweli ni kwamba naweza kuvaa hii na initoshe. Lakini itaharibu nywele zangu na nyinyi nyote mnajua kwamba siwezi kubali hiyo. Lakini haya basi, ina mikono midogo hapa. Unajua mtazamo wa size moja kwa wote kuhusu mapenzi ya Mungu ni kusema kila mtu anaweza kufanya jambo hili, na kama nalifanya nawe pia unapaswa kulifanya. Hata sidhani hii itanitosha. Jinja aliweza kuivaa na kwambia yeye amenishinda. Huwezi enda kufanya kitu fulani eti kwa sababu mtu mwingine anakifanya. Eti kwa sababu inamtosha. Sijali hata kama ni size moja inatosha kila mtu. Huenda mimi ndiye mmoja ambaye haitanitosha. Si kila mke wa mchungaji anapaswa kuongoza kikundi cha wanawake na acheze piano. Jamani. Haleluya. Ukweli ni kwamba si kila mke wa mchungaji ni lazima afanye kazi kanisani ikiwa hataki kufanya hivyo. Menisikia? Hata siwezi kuweka kitu hiki vizuri kwenye hanga. Basi inajaribu. Wenzangu, mtakuwa mnacheka usiku huu wote. Weka hiyo hapo chini. Sasa, nilijaribu kwanza huduma ya runinga kabla ya wakati wa Mungu. Na nilichukua baadhi ya wafanyakazi wangu na tukakomboa studio moja huko mjini, na nikaamua nitakuwa na kipindi cha mazungumzo ambapo nitawahoji. Niliwachukua na wake kama watano hivyo waliokuwa wafanyakazi wangu, na tukatayarisha viti vyao na kiti changu, na tulikomboa kamera kadhaa hapo na tukapeperusha katika station moja ya runinga. Na tatizo lilikuwa kwamba niliuliza maswali ya mahojiano, lakini siku hapa nafasi ya kuyajibu. Mimi mwenyewe niliyajibu. Tungeketi hapo kwa samoja na tukafanya mahojiano, lakini hakuna mtu yote alipata nafasi ya kusema chochote kwa sababu sikuweza kufunga kinywa changu kwa muda wa kutosha ili niweze kuendesha mahojiano. Na bado jamilo linanitatiza kidogo wakati mwingine. Na tulipokea barua zilizosema ikiwa Joyce atalika watu wa kuhoji, basi anapaswa kuwapa nafasi ya kuzungumza. Basi walikuwa wananifundisha. Unajua nini? Nilijaribu vitu vingi. Nilijaribu kushuhudia barabarani, nilijaribu kufanya kazi na watoto, nilijaribu kujifunza kucheza gitaa. Nilijaribu kila kitu nachoweza kufikiria. Kisha hatimaye nilijaribu kufundisha. Halo, hii ilifana. Kisha nikajaribu kuandika vitabu. Wow, na sasa naweza kufanya hivyo pia. Haleluya. Kisha Mungu aliponiweka katika runinga wakati unaofaa, hiyo pia ikafana. Sasa tuko kote duniani katika lugha karibu 80. Hii inaonekana ni kazi ya Mungu. Hatimaye nilipata kitu kinachonifaa. Woo! Koti ninayoipenda sana. Napenda koti hii, haipati mikunjo ya nguo, inaonekana maridadi, huwa napata sifa nikiivaa. Unaona, unapofanya kile kinachokufaa, utajua na watu wengine watajua. Wengine huenda wakawa na wivu, lakini bado watajua. Amen, jamani, Mungu apewe sifa kubwa. Haya, hata hii siwezi kuiweka kwenye hanga.
Uzuri ni kwamba haipati mikunjo ya nguo. Sasa, ikiwa utagundua kile ambacho Mungu anataka ufanye, huna budi kujaribu vitu kadhaa. Unaweza kusalia katika mashua yako ndogo isiyo na msisimko. Au unaweza kutoka na ujaribu kutembea juu ya maji. Watu wanaojaribu vitu hufanya makosa. Watu wanaojaribu vitu wakati mwingine huhukumiwa na kukashifiwa. Watu wanaojaribu vitu ndio watu wanaotekeleza mambo. Ikiwa hutajaribu kamwe, kama hutagundua kile unachoweza kutekeleza, ni sharti uchukue hatua na ugundue. Uchukue hatua na ugundue. Sasa, Petro alijaribu kutembea juu ya maji, na unajua nini? Aliweza. Esther alijaribu kwenda mbele ya mfalme bila kuitwa, na unajua nini? Mfalme alimkubalia. Akawa malikia, lakini unajua alikuwa na mtazamo upi alipoenda mbele ya mfalme? Nikiangamia, basi niangamie. Na unajua nini? Nafikiri tunapaswa kuwa na mtazamo wa ujasiri zaidi. Tunahitaji kusema, sitasalia salama na maisha yangu yote niishi bila msisimko. Nitachukua hatua, nitajiweka hatarini na nitagundua kile ambacho Mungu atatekeleza kunipitia mimi. Nitagundua kile ambacho Mungu atanitekelezea. Unajua katika Matendo ya Mitume mlango wa 16 napenda mistari hii. Hatutachukua muda wa kwenda hapo, lakini Paulo na Sila inasema walienda katika mji mmoja hadi mwingine wakihubiri. Kuna mistari kama tano hapo ambayo ni ya kusisimua sana. Na inasema walijaribu kwenda mji fulani lakini Yesu hakuwaruhusu. Kisha wakaenda mji mwingine. Kisha walijaribu kwenda mji mwingine, lakini Roho Mtakatifu hakuwaruhusu. Kisha wakaenda mji huu na ule na huu na ule. Lakini kitu ninachopenda hapa ni kwamba walijua kwamba walikuwa wameitwa kuhubiri. Kwa hivyo walienda wakaanza kuhubiri katika mji mmoja hadi mwingine ili waone ni wapi watafanikiwa. Na unajua nini? Paulo alikuwa mtume mashuhuri, lakini hakusikia sauti ya Mungu vizuri kikamilifu. Wakati mwingine njia pekee tunayoweza kusikia sauti ya Mungu ni tunapochukua hatua ili tugundue mkono wake uko kwa kitu gani na hauko kwa kitu gani. Mnanisikia? Nasema wakati mwingine njia pekee tunayoweza, unaona watu husema nataka kusikia sauti ya Mungu. Nataka kusikia sauti ya Mungu. Basi utajifunza kusikia sauti ya Mungu kiwa tu. Nena Mungu. Hapana, utafikiria, ndio, pengine hii kisha. Hup. Hii haikunifa. Unajua baadhi ya vitu unavyojaribu kuvani vikubwa sana kwako. Baadhi ya vitu ambavyo pengine utajaribu kuvifanya huenda hutaviweza wakati huu. Huenda hauko tayari kuvitekeleza. Hujiamini, unaogopa kila wakati, unahisi kwamba ufanye kazi nzuri katika jambo hilo. Basi usiendelee kufanya vitu hivyo, tafuta kitu kinachokufaa. Na nakwambia, kadri unavyozidi kuzeeka, ndivyo inavyozidi kuwa muhimu kwako kwamba kile unachovaa kinakufaa. Amen. Nakwambia, mimi nilikuwa navaa chochote kile hata kama kikuwa kinanifaa, mradi ni kitu maridadi. Je, mko pamoja nami? Unajua nini? Mara nyingi watu watafikiria kwamba ni kitu kizuri kuwa juu ya jukwaa na watafanya kazi ya jukwaa hata kama haiwafai. Na inawafanya wawe na wasiwasi kubwa na mwisho wanakuwa ni watu wenye fadhaa kila wakati. Hata inakuwa kwamba hawafanyi kazi nzuri jukwani. Eti kwa sababu kitu kinaonekana ni kizuri, haimaanishi kitakufa. Siku hizi sivai vazi eti kwa sababu ni maridadi, ni lazima liwe linanifaa. Sitaki linibane sana kiunoni. Sitaki liniwashewashe. Sitaki linikwaruze. Sitaki linisumbue hapa juu. Niliumiza miguu yangu kwa ajili ya kuvaa viatu vyenye visigino virefu vya inchi 4 na nikatembea katika jukwaa hili kwa miaka mingi. Lakini sasa hapana, nina viatu vinavyonifaa vya kina nyanya na sijali watu watanifikiria vipi. Amen. Nina mshipi wa mpira kiunoni mwangu usiku wa leo. Huu, hiyo inanifanya nihisi vizuri. Nimevaa blouse ndefu ili mtu asione ni nini kiko hapo chini. Kisha baadhi ya vitu ninavyojaribu kuvaa huenda ni vidogo sana. Hebu nione. Niliona hayo yakiwa kwenye hanga. Hiyo ni kusema baadhi yenu mnafanya mambo ambayo ni madogo sana kwenu. Mna ujuzi mkubwa kuliko kile ambacho mnafanya. Jamani sasa, nasema mna ujuzi mkubwa kuliko kile ambacho mnafanya na mnahitaji kuchukua hatua na mtekeleze kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu anataka mtekeleze.
Usifanye vitu ambavyo ni usivai vitu ambavyo ni vikubwa sana, usivai vitu ambavyo ni vidogo sana, usivai vitu ambavyo havikufai. Endelea kujaribu mavazi mbalimbali mpaka utakapopata vazi sahihi kisha ulitekeleze pamoja na Mungu. Jamani, Mungu apewe sifa. Nina kitu kingine hapa ambacho nina uhakika hakiwezi kunifaa. Mnaonaje? Hata mimi sioni kwamba kitanifaa. Basi chukua hatua na ugundue. Wangapi kati yenu mtakuwa na ujasiri wa kutosha kugundua kile ambacho Mungu amewatayarishia? Basi hiki hapa kifungu kilichonisisimua. Hebu tuangazie Mambo ya Nyakati wa kwanza 28. Nataka sisi sote tuwe ndani kabisa ya mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Nakumbuka wakati mwingine ni kwa msimu. Leo tulipita na gari karibu na majengo kadhaa hapa mjini na tukaona mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi. Nikiwa na miaka 20 na nilifanya kazi kama afisa kulipa mshahara na kama mhasibu. Ukweli ni kwamba mojawapo ya mara za kwanza, ni mara ya kwanza nafikiri mara yangu ya pili ya kumuona Dave, alikuwa anafanya kazi mjini pia. Na nilihitaji kupelekwa nyumbani kwa gari baada ya kazi na nilimwomba jamaa mmoja aliyefanya kazi na Dave. Jamaa huyo alijua nilikuwa nahitaji hilo. Kwa hivyo akamwambia Dave, naye tayari alikuwa ameshaniona nje ya nyumba mamangu na nilimvutia. Kwa hivyo alikuja akanichukua. Yote haya yalifanyika karibu na hapa tulipo. Lakini unaona, wakati huo maishani mwangu ilikuwa sawa kwangu kuwa afisa wa kulipa mishahara na ilikuwa sawa kwangu kuwa mhasibu. Lakini haya hayawezi kunifaa kabisa wakati huu. Kwa hivyo usiogope kubadilika kadri misimu ya maisha yako inavyoendelea kubadilika. Unajua, nimeambia watu wengi mambo tofauti katika huduma yetu yamebadilika na yamkini kutakuwa na mabadiliko zaidi, na wakati mwingine huyu ananiletea mawazo. Unaonaje kuhusu kuachana kitu hiki, au una mawazo gani kuhusu jambo hili? Na unajua kimsingi mtazamo wangu ni upi wakati huu? Sijaolewa na mtu mwingine yote ila Yesu na Dave. Unajua, hakuna kitu ninachofanya ambacho napaswa kuendelea kukifanya maisha yangu yote eti kwa sababu nimekuwa nikikifanya kwa muda wa miaka fulani. Ikiwa kitu hicho hakifai tena, basi sitaendelea kukifanya tena. Kwa sababu nataka ukamilifu wa mapenzi ya Mungu maishani mwangu kabla sijatoka duniani. Na mara nyingi ikiwa utashikilia kitu kipya, huna budi kuachana na kitu kingine ambacho ni cha zamani, na mara nyingi huwa ni ngumu sana kuachana na kitu cha zamani. Jamani, baadhi yenu mnakabiliana na mambo ya zamani wakati huu, mnakabiliana na vitu ambavyo Mungu alishachoka navyo zamani sana. Ikiwa farasi amekufa kwa miaka 10, sheria ni wache kujaribu kumsukuma ili akwe mlima, badala yake teremka. Wangapi kati yenu wanaweza kufahamu wakati upako wa Mungu haupo tena katika kitu fulani? Sawa. Ikiwa Mungu hayupo hapo, basi na wewe upasi kuwa hapo. Unajua, Daudi alitaka kumjengea Mungu hekalu. Alitaka kujenga hekalu ili liwe mahali pa kuweka sanduku la agano, na hivyo basi liwe nyumba ya Mungu. Na alikuwa na uhakika kabisa kwamba alipaswa kutekeleza kazi hiyo. Kiasi kwamba alianza kukusanya pesa na sadaka kutoka kwa watu, basi akakusanya dhahabu na shaba na vitu vyote vya kujenga hekalu hilo. Kisha Mungu akasema, hapana, sitaki ufanye kazi hiyo. Lakini hebu sikiliza hii, niliona hili njapo zuri sana. Ndipo mfalme Daudi akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Kwa hivyo alihisi ni kitu kilichofaa. Akachukua hatua na kajaribu kukitekeleza. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita nawe umemwaga damu. Basi hapo yamkini mimi ningefikiria inaonekana kama sitawahi kutekeleza kitu chochote kwa sababu nimekuwa mtu mbaya. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele. Kisha anaendelea na kusema mambo mengi mengine, lakini cha muhimu ni hiki. Mungu alisema, hutanijengea nyumba. Huwezi kufanya hivyo, lakini unaweza kuwa mfalme. Kwa hivyo si kwamba hakuweza kufanya kitu chochote, ilikuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu alikuwa na damu mikononi mwake. Hiyo haingemzuia kuwa mfalme, lakini hakuweza kujenga hekalu la kuwekea sanduku la agano. Basi hata kama Mungu anakuambia huwezi kufanya jambo fulani, hiyo imaanishi huwezi kufanya kitu kingine? Na ningefikiri kwamba ingekuwa kitu kikubwa zaidi kuwa mfalme. Kama ingekuwa mimi ningefikiria, jamani, kama siwezi kukujengea nyumba, nitakuwaje mfalme? Basi tunahitaji tu kufuata uongozi wa Mungu. Amen. Wakati mmoja nijaribu kuwa karani wa mchungaji wangu, lakini sikuweza. Na hata yuko hapa mchungaji Shelton.
Nilikuwa mshirika katika kanisa lake kwa miaka mingi sana. Nilijaribu kuwa karani wako wakati mmoja, lakini mwisho wa siku hiyo nilifutwa kazi. Ndiyo. Kama nilivyosema, hatimaye nilifungua kinywa changu ili nifunge na hiyo ikafana. Basi ndio maana tuko hapa. Sawa. Kitu kingine ambacho nataka kuwazungumzia usiku wa leo ni kuwa na ujasiri wa kusimama imara bila kukata tamaa. Na nafikiri Mungu alinipatia mfano mzuri. Unajua unapoenda kununua picha fumbo, wangapi kati yenu wamewahi kusuluhisha picha fumbo? Sawa, karibu kila mtu hapa. Wangapi kati yenu wamewahi kukata tamaa kwa sababu hamkupata kipande kimoja na mkachoka kutafuta kipande hicho na hatimaye mkachana na fumbo hilo? Sawa. Basi kwa kawaida watu hununua picha fumbo kwa sababu wanaona picha hiyo ni maridadi. Na unapoona picha hiyo huwezi kujua jinsi itakavyokuwa ngumu kusuluhisha picha fumbo hiyo. Jamani sasa. Niliposikiliza mafunzo yangu ya kwanza, zamani siku hizo tulisikiliza kanda za kaseti. Nilipata maono ndani ya nafsi yangu. Nilisikia utaenda kote duniani na ufunze injili. Utabadilisha maisha ya watu kote duniani. Nilifikiria, ndio, hiyo ni picha maridadi. Wow, lakini unapopeleka picha hiyo nyumbani, unasema, jamani, kumbe kazi hii ni ngumu hivi. Mpendwa, hivyo ndivyo ndoto yako ilivyo na vipande vingi. Jamani, kuna mtu yuko pamoja nami usiku wa leo? Jamani sasa. Ndiyo, mnaniona hapa wakati huu na mnapiga makofi na kusema wow. Basi, mlikuwa wapi nilipokuwa naokota miguu ya kaa kutoka kwa sakafu ili nipate mahali pa kufunza watu wengine 10 mahali fulani hapa St. Louis kwa mwaka wangu wa 30 mfululizo? Unajua picha fumbo hii ina sehemu kubwa zenye mbingu na nyasi pia. Na sijui wewe, lakini mimi nilichoka sana nikijaribu kuunda mbingu maishani mwangu kiasi kwamba ningepiga kelele mpaka kichwa changu kipasuke. Wangapi kati yenu wanaelewa namaanisha nini kisema hivyo? Hiyo inamaanisha unafanya jambo lile lile tena na tena na tena na tena. Na hutaki kuachana na jambo hilo kwa sababu ni hilo peke yake nilo lilo nalo. Lakini nafikiria ikiwa ni lazima nifanye jambo hilo mara nyingine tena, nitangoa nywele zangu pamoja na mizizi yake. Kuna yote anaelewa kile ninachosema? Lisa, unaelewa hiyo? Unaelewa sio? Amen. Na je, wewe Chris unaelewa hiyo? Ikiwa unaelewa hiyo kwa pamoja nami, utataka kutumia mfano wangu wa picha fumbo mahali pengine? Ndio utachukua hii sio? Tayari umeshamwambia Nick nitafutie picha fumbo. Na kwa mimi siwezi kukataa kumpa mtu kitu. Hiyo si haki. Unajua kwa kawaida huwa tunaanza kwa kupata pembe nne za picha hiyo. Ni rahisi. Kisha tunaunda mipaka. Kisha nini hutendeka unapoona kwamba kuna kipande kimoja hakiko? Baadhi yenu nikana kwamba mko katika hali hiyo wakati huu, mmesuluhisha sehemu ya fumbo hilo. Lakini kuna kitu ambacho kinakosa. Na mna uhakika kwamba mtengenezaji hakukiweka ndani ya sanduku la picha hiyo? Jamani sasa. Nafikiri Mungu alisahau kipande hicho. Basi unajua nini? Pengine kipande hicho ni kitu ambacho hutaki kiwe kwa namna fulani. Pengine kipande unachokosa ni kwamba unahitaji mtu mwingine akusaidie. Watu wawili wameelewa hiyo. Unajua pengine nataka kusuluhisha picha fumbo hii peke yangu ili nikishamaliza niseme ona kitu nilichofanya. Lakini pengine Mungu anasema, hutafanya kitu hicho bila mimi. Ni sharti uanze kunishirikisha katika kila kitu unachofanya. Na ni sharti uanze kunipa utukufu. Acha kujaribu kufanya mambo kivyako. Jamani, huwezi kujibadilisha wewe mwenyewe. Ni sharti mpe Mungu nafasi ya kufanya hivyo. Huwezi kumbadilisha mke au mume wako. Huenda hiyo ni ndoto yako. Huenda hiyo ni ndoto yako, lakini wacha nikwambie kitu. Mungu peke yake ndiye anaweza kubadilisha watu. Amen. Jamani sasa, sisi sote tuna ndoto na maono na matumaini na mipango na maombi.
pengine ndoto yako au maoni yako si huduma ya kimataifa. Yamkini si hivyo. Pengine unataka tu kurekebisha mambo yako binafsi na uondoke kwa madeni. Sijui pengine unataka mume wako anyoe ndevu zake au unataka kupunguza uzani. Sijui ni nini unataka. Lakini cha muhimu ni kwamba ndoto hutimia kupitia shughuli nyingi na juhudi nyingi zenye kutia uchungu. Unaomba kisha unangoja, unaomba kisha unangoja, unaomba kisha unangoja. Tunarithi ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Fumbo la maisha yako lina vipande vingi. Lakini kila kitu hatimaye kitakuletea mema. Kila kitu kinachoendelea maishani mwako wakati huu ukimtumainia Mungu na umwamini. Sijali unapitia nini? Yote yatakuletea mema. Lakini ila tu kama hayo unayopitia yatawekwa pamoja na mambo mengine ambayo huenda yanakuja hapo mbele na hata bado huyajui. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.